Na mtazamaji, uvundo wa usaliti unazidi kunoga ndani ya brigedi ya Azimio la Umoja One Kenya. Hii ni baada ya asubuhi ya leo tena mkuu wa Azimio Kalonzo Musyoka kuweza kumshambulia kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga na brigedi nzima ya Azimio kwa kosa hili kubwa ambalo wameweza kulitangaza siku ya jana. Kabla tuweze kuendelea na taarifa hizi, bonyeza alama ya like na usubscribe. Mkuu wa shule ya Azimio Kalonzo Musyoka kupitia mkurugenzi wa mawasiliano wake wa kituo cha amri cha SKM sasa ametoa taarifa ya usiku wa manane kuhusiana na mashauriano ya muungano wa Azimio saa chache baada ya kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa upio ndai na kiongozi wa wengi Kimani Ichungwa kutoa taarifa nyingine. Katika taarifa hiyo ya pamoja Wandai na Ichungwa walifahamisha kuwa kambi za Azimio na Kenya Kwanza zimekubali kimakusudi kumaliza sehemu zao kupitia makubaliano ama mazungumzo, ikipendekeza kuundwa kwa kamati ya wajumbe 10. Timu hiyo ilieleza kuwa kutakuwa na agenda 5 tu zitakazoweza kujadiliwa. Hata hivyo, Kalonzo Musyoka ameonyesha kutopendezwa na hili baada ya orodha ya vitu ambavyo vitazungumziwa katika makubaliano hayo kuweza kukosekana: ukatili wa polisi na hata hivyo kufunguliwa kwa IEBC servers na mambo mengine kama high cost of living. Hiyo ni kuundwa kwa kuimarishwa kwa afisi ya kiongozi rasmi wa upinzani ndio iliyotajwa, utekelezaji wa kanuni ya jinsia pia ikatajwa, upachikaji wa fedha za CDF ikatajwa, upachikaji wa ofisi ya katibu mkuu wa baraza la mawaziri na uundaji mpya wa IEBC, lakini high cost of living na ukatili wa polisi kaweza kutolewa. Hata hivyo, mkurugenzi wa mawasiliano wa Kalonzo Paloma Gatabaki sasa ameorodhesha ajenda za muungano wa Azimio ambazo hazikuorodheshwa kama taarifa ya awali. Katika taarifa yake amefahamisha kuwa muungano wa upinzani una ajenda 4 tu ambazo zitajadiliwa wakati wa mazungumzo ya kusitisha mapigano. Hiyo ni pamoja na gharama kubwa ya maisha, ukaguzi wa uchaguzi na mageuzi ya IEBC, kutoingilia muungano wa vyama vinavyounda vyama vyao, uwajibikaji na kuchunguzwa kwa ukatili wa polisi ambao umesababisha visa vya makumi ya watu wasio na hatia na gharama ya juu ya maisha. Kama unavyotazama, mkurugenzi ama Paloma Gatabaki ambaye ni mkaribu wake Kalonzo Musyoka ambaye pia ni msaidizi wa Kalonzo Musyoka aliweza kuchapisha chapisho hilo kwa niaba ya Kalonzo akiandika hivi: further to the statement released and signed by the majority leader of National Assembly Kimani Ichungwa titled joint statement by Azimio la Umoja and Kenya Kwanza, the following applies. Cognizant of the statement released by majority leader of National Assembly on behalf of Kenya Kwanza and Azimio, our 4-point agenda as Azimio remains the same: number 1, the high cost of living; number 2, electoral audit and IEBC reforms; non-interference in coalitions and their constituent parties; and accountability and probe into police brutality that has claimed dozens of innocent lives. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unaunga mkono maneno yake Kalonzo Musyoka? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako, nami kumbuka kulike video hii na kusubscribe.